mpenzi mtazamaji. Shukuru Mungu. Thank you God. Mwenye misri yake ndio yule anakuja. Founder wanamuita mbeba maono. Samani kidogo aise mzee. Samani kidogo. Mzee, samani kidogo. Aise. Shikamoo bwana anko. Ah, maraba, maraba. Maraba. Unaendelea je anko? Salama, salama. Habari ya majukumu. Salama. Majukumu vipi? Salama. Ndio ndio. Anko mwenyewe acha nipate kipupwe kidogo. Yeah. Ah, anko salama tu. Hapa hapa na piga honi. Ah, samani kidogo. Bwana anko samani nilikuwa na mambo mawili tu matatu ya kukuuliza. Unajisikiaje baada ya kumaliza shindano? Vizuri? Ni najisikia vizuri. Unajisikia raha? Happy, very happy. Anko. Hivi umeanza lini hasa mambo yako ya upigaji kwenye hii kitu ya nani? Industry yako. Kwenye kusema upigaji, what do you mean? Ah, nasema wewe mtoto mjini, go straight. Nasema umeanza lini michezo hii, yani mambo ya umisi toka uhuru au? No, we start 1990 something. Oh. Yeah, yeah, yeah. Thank you very much. Sasa bwana hapa kuna maswali kidogo bwana. Kwanza pongezi za dhati kabisa kwa kuendesha shindano hili kitaifa. Eh, asante. Na yapo. Sole. Okay. I see kwa kweli eti anajifanya yuko busy. Anapokea simu ni. Eh. Zawadi. Waambie kwenye walichotoa kwenye front page is not true. Cheki anajifanya anashoka. Walichoweka kwenye front page is not true. I don't know kwa nini mnaendelea kutuhataki. Kwa nini mnaendelea kuataki? Mara Kiingereza nini? Hili ni shindano la kitaifa. Linapepelusha bendera ya taifa. Mnaliataki, mnaendelea kuliataki. Samani bwana mkuu, hebu tumalizane kidogo. Mimi mwenyewe nina shughuli zangu. Nilikuwa nauliza hivi mzee kwanza. Mmefikiaje? Tumeshinda. Yote yale yaliyosemwa yameendelea na Messi ndo ameendelea kuwa Messi. Lakini tumesikia ameresign kwamba amejiuzuru. Ah, utawezaje kujiuzuru? Sasa wewe mngoja nikuulize kitu. Kisha apishwa kuwa Messi, mwisho kwa Messi. Taifa zima lilifuatilia yule mtanange. Ikawaje sasa akashinda yule kwa sababu ya vigezo vyake alivyo nayo? Ah, vigezo mbona pale kwenye umri panasemaje pale? Bwana mdogo. Mimi sina audio wazazi. Kweli. Mimi sio daktari. Kweli. Nilicholetewa mimi mezani kwangu. Amezaliwa. Ngoja kwanza tusibishane. Anko tusibishane. Ninasema hivi anko. Listen bro, I'm in serious meeting eh. Na waheshimu waandishi, tutagombana. Tutagombana. Usigombane anko. Nagombana tena na mwandishi. Listen. Sikiliza. Ninyi mna umri wenu na mimi nina umri wangu. Sio umri wetu bwana. Sio. Pale live imeonyeshwa kwenye ile driving license ya Marekani. Yule ni Marekani. Tunazungumzia ile ya Tanzania. Ya Tanzania pia passport inaonyesha kazaliwa 89. Sasa mimi sio mzalishaji. Mimi naangalia urembo na mahitaji ya urembo na kile kinacholetewa kwenye meza. Kwa hiyo sasa wewe mzee, ngoja tu wewe. Yeye pale kwenye jukwaa customer akajitambulisha miaka 18. Si ndio bwana? Wewe ulishindwa kushtuka bwana ujue. Sikiliza. Ngoja wewe usijaribu kumtoa. Na wewe unaingia kuna watu wanaoendelea kunitibu. Na ndio na nasemaje usinitoroke anko tumalizane. Mimi nilicholetewa mwanzani. Eh. Hiyo death certificate 1991. Lakini yeye kazaliwa 89. Hiyo wewe na Marekani. Sasa wewe kama umeshajua kwenye shindano letu ni 1991. Sasa kama umeshajua ukweli 1990. Kwa nini usimvue? 1989. 1989. Kila kitu. Sasa anyway, ngoja nikuulize jambo la mwisho. Ah, wewe nani usinitoroke bwana hapa lako. Anko sitoroke. Hapana. Nilikuwa nasema hivi anko jambo ni la mwisho. Ni idea yangu, kila kitu idea yangu. Jambo la mwisho bwana anko. Mbona mnaninyima ugulu? Jambo la mwisho. Bodi leo mchagua Messi ya kwangu. Mbona naomba mnaninyima ugulu? Naomba kuulize anko, naomba kuulize jambo la mwisho. Mlisema mshindi atapata milioni 18. Yes, iko hivyo, iko hivyo. Mbona kwenye cheki pale tukaona tena pameandikwa teni. Ah, hiyo typing hela. Typing hela. Pale kwenye 0 itakiwa iwe 80. Then typing hela lakini mshindi amechukua milioni 18. Au umemsikia milalamika? Ah, si tu watu najua hiyo 8 ndio ile ya umri. Mmechezesha kwenye umri ya mkapewa 8. Ah. Yeah, yeah, hiyo ni mind yako. Na hiki chombo umenunua lini? Anko. Anko mwenyewe. Anko!
aki awuku. Mpenzi mtazamaji, hizi ni dondoo tu za mgosi. Kama kawaida tena tukutane wakati mwingine hapa hapa. Wananiita mgosi, mgosi kwa kupenda napenda ukinipa natenda nikitenda unakwenda. AKA mgosi tozi. Yeah.